Asante, mpigieni makofi. Sasa watu wangu, mimi nataka kuwashukuru sana. Nienda kumusokeria ngano. Kwanza kabisa kutoka sehemu mbalimbali mmekuja hapa, na tutakuwa na shukrani kwa Mwenyezi Mungu pamoja. Nimeshukuru sana kwa wageni wote, hata ambao sijatambua kwa majina. May God bless you. May God bless the work of your heart. Continue to give to God. Nenda kuretia na kumwena awa ndo wako aembu. Umo kondi keretia? Tuena miaka ere kumadirikari ya tomire. Totiga retia ngega na? Miaka edatu. Miaka edatu siyasa ni kendo kinene munu. Nariu mira doreti ubu maundu mathiete na rori ubu maundu mathiete na onora siasa irathie mbu nego guoya da tiguoya kindu kingi niguoya riri tungitikira kuma nja ya thirikari miaka ithatu murenda tutetere ingi tano twatere mwaka uria wingi. Nimeleza kutemia keza tu. Kuto ndue goro nila aruga mirembele ya muneno wa kurori na riogoro wa barabara sietue. Na muera tuena barabara ya kairu ureta hende kutura hende jindinyaga siege. Adienambele kumitambesa kontraktare kiewerosio. Na mweshimua mutuni mwabonu isi uguto sukumete barabara ya. Na muero goro wa barabara ya kedemo. Kebwa kudienginya kedemo. Kwa mweshimua na mweroboro wa barabara ya mwena wa kieni, barabara ya mbele noti, ya mbele saudi, angoni kwa ikauma kwa barabara isyo. Nienu wapo tekumwe tela barabara isyo kuneta mwaroa njage. Besa siyaka uteikega na kumtawerosyo. Yuri ya muwana kenyi vya. Nangira agotoa nyelera mbara ita ina umikyo. Timo ritu. Kamba bise baratu gateveke? Mwenda nirenda mwombete kejie. Mwenda nirenda isio mbara mwenda. Mwate mwaruanja gete ito nirenda. Meke. Mwiso wa miyake etano ni mkambodia siyoria. Mkambodia mwaruanja ni wakini wukua njia kia makia yutie na mwenene wadithu wa yutie. Tutere kete ateta nduwa embu. Damoni ete nambiriria mbara na kia mwombe. Ruto ndu ni kuathire ugu kurathire na mwana karai marakala mana riwa wana mutumia rara kala ni muthuri wake ti mithenya irita tuki na tiga marakala uthiete muno kinye to mwana ciana ni iwe katia ni kobia tena riu tukirie marakala mau mai gorore sietu tuki na menya atirire kui na rucio na rucio rwetu ni mai turenda. Nusiru wetu ni barabara turekatia. Nusiru tulenda manjani metu marete mbesa mbega. Kawa getu. Dengosi yetu. Nusiru. Nitulenda zoko. Itile utumwa. Na nutu tingikula nituletia maundu mau. Na tutu kine bando vago ture andoni. Atetoka ugiridia munene wapuruji shetani ya shindu. Kana tuka kura tuka kari itiatia. Embu tutiana kinyabau baku ugeridia mudhamaki. Na tomutekwe siasa siya mbara, siya kuga niridia, siya irumi, niya tombo ya marenda tore jira. Nime ngena kumuta hida tamwana siasa otore temeaka menge siasare. Atujisaiti na hiyo vita. Choke ni mwene numuro na ngine teopo. Nyele esore itevalabala siyarami. Moranga isolete barabara siarami. Kiambu isolete barabara siarami. Kire inyaga niki kiaba isolete barabara siarami. Sieto sie kota ndoa embu. Mire zamu tuwe ketobili ya kwe watu medirikari ye. Miareme isolete siarami. Tuwe karerenge miake vato. Tutakuwa na umi diyo. Shetani ya shindo. Yene kwa kyo tutayando. Kotia siara. Then, mitutile kutonye nekwa mbala itakareta umidio.
na ningenda kumovia marakara mathire mbara ithire miaka yatigara ithatu tutate kira kiothe tungivota gutaga na mumbitikirie ngindabe nimukumbitikirie ngabe mwisho wa miaka itano ningaoka nimwire andu wakwa mbikite unaunau na thirikari nene ikite unaunau kungikambira mutiega nirituthie kwingithi ndio ningamuthikiriria kuringana wira uria tugakorwo tumutiritwe no ati thaa ino thie kumbira nyume thirikari-ini aika vonama iombathi ninarega kumitwa ai nimeka atia na nirarega tondu nirona tuthiite gwitwa opposition nina ndice siasa cia opposition natonyire na thirikari ya kibaki ya uhuru na riu ni ya Ruto opposition itembega natiga nimwone kaba gutuika muvati thirikari ile nigo gutuika ofisa opposition nimwajua tondu opposition ndi uhurithio ni inegenerete na riu niona kumi kututhiritwe inegenerete nimukunyitirira nimukumbitikiria ndute wira ucio uriai na njara faia ngwakwa na kuma muthi turera atongoria aria marabanga andu a kuganiriria mathikore nginya makanithari nginya tukaugiriria munene wa bururi ati twi njambakari turamera matige mitugo micuku na makure gi siasa matige mitugo micuku makure kindui gi siasa politics is about maturity good people na nakorwo gwi kundu kuvitie ni turauga kuria kuvitie na gukarekebishwa ni twagusanira andu akwa ni gia kuguru kuu ni mukumbitikiria nithie na mbere gutaga ona mukaugiriria mwiugiririai mwawanjagi ni ngai wakwa na wira wakwa sawasawa asanteni sana ngai wa moyo murathime tuko na mimi nataka kusema hivi kwa sababu ya runinga. Watu wa Embu ni watu wanapenda amani, na tumesema leo na kauli moja, mambo ya viongozi kupangia wengine tumekataa hapa Embu County, na tumesema hatubaduki kutoka kwa serikali. Sisi ni wa serikali hii ya KK Kenya Kwanza, serikali ya UTA, kwa sababu tulichaguana na kile tunataka ni barabara, ni maji, ni hospitali zetu zitengenezwe, ni watu wapate pesa kwa mfuko. Kwa hivyo hiyo miaka tatu imebaki, kazi yetu ni kushikilia Mheshimiwa Rais, kushikilia deputy wake Kithure Kindiki, kuhakikisha maendeleo imefika hapa Embu. Tumekubali hivyo watu wa Embu? Tumekubali. Na tunasema viongozi wale wameanza kuleta vita Embu County na siasa baya ya Embu County. Embu County are peace loving people. Sisi si watu wakuwa hatuna hata adabu mbele wa wageni. Sisi ni watu wa ngwana. Kwa hivyo muache kutupotosha. Yule ambaye amechoka akae kando, sisi tuendelee na nini? Na kazi. Na tunajua serikali kubwa ya William Ruto iko na mambo mingi inatuletea. Soko tuko na nane ambazo zinajengwa sasa hivi, soko nane, moja ikiwa kubwa sana pale Embu ya 800 million. Sasa tukiambiwa tutoke serikali ati sijui nani ameguzwa, tutapata ya manufaa kutoka kwenda nje ya serikali?